Watu wanasema wanawake hawafiki kileleni. Jamani, utafikaje kileleni na wewe unafikiria mambo chungu nzima eh? Yaani wewe una hicho kichwa chako kimebeba mambo takriban, alafu bado unalaumu mwanamume akufikishi kileleni. Jamani, si tuache hizo jamani. We nini bwana? Wewe umebeba mzigo, unafikiria vitu vya soko, unafikiria sijui watoto shuleni, sijui yani unafikiria mambo ambayo kwa mda ule hayastahili kabisa. Umeona? Alafu mwisho wa kwisho unalaumu baba wa watu eti akufikishi kileleni. Mtu ameng'ang'ana gagada gagada, ana majasho, amefanya nini? Wewe wataka nini jamani? Kwa mfano, yule mtu ameng'ang'ana vya kutosha, ni wewe weke fikira zako pamoja. Umeona eh? Usije ukazua mambo ya kuzua ukijifanya hapo sijui oh, sijifika sio oh, sijui utasikiaje? Utasikiaje na ili hali mambo unafikiria kichwani haya hata afiki, yani afiki umri wako. Umejaza mawivu, umejaza manywele za farasi yamejaa, unajipiga piga huko kwenye shughuli, lakini kichwa unachichapa chapa. Umeona eh? Yani haujatulia kwa mfano. Tuseme in short, haujatulia. Alafu unalaumu mtu. Yaani unataka kufanyiwa nini jamani? Oh, sijui sisi wanawake hatufiki kileleni, sijui wanaume, sijui nini. Jifikirie mwenyewe ukose kufika kwa sababu gani? Yaani kwa mfano kwa sababu gani? Ni kwa sababu wewe haujatulia. Umeona? Haujatulia tena, haujatulia kabisa. Yaani kichwa chako kinafikiria mambo mengi usiofikiria ile shughuli ulionayo. Muhimu ni ile shughuli ulionayo uikamilishe, kisha mambo mengine yatafata. Jamani, ushikapo shikamana, shikamana kweli. Unaona? Ukishikwa shikika. Unaona? Ukisikia, yani ukisikia hisia sema. Unaona? Lakini si eti oo hatusikii, hausikii, hauwezi kusikia kweli, kwa sababu mambo uliyobeba kichwani si kidogo. Na hata ukipewa muda wa kuyatatua huwezi. Yaani unaweka vitu vingine ambapo hata havikusaidii katika akili. Yaani havikusaidii tu, viko tu vinakujazia tu zaa kichwani. Si jamani utimize. Jamani, kwa nini mnajibebesha mizigo ambayo haiwahusu? Haiwafai. Umeona? Alafu mnawabebea wanaume mizigo. Mnawekelea mizigo. Mnawekelea mizigo, hatufiki, hutafika, hata utakaa na hilo deni lako, utabaki tu kumlaumu baba watu, kwa sababu wewe mwenyewe hutaki kutulia. Wewe mwenyewe hutaki kutulia kwa sababu lile tendo, sehemu ya tendo ni wewe, weke akili zako pamoja, mwenzio aweke akili zake pamoja, alafu tendo lifanyike. Hakuna mambo ya madeni, wewe hatufikishwi kileleni, sijui hausikii vizuri, sijui utasikiaje? Utasikiaje? Hutosikia. Mbona? Hutosikia. Alafu una haya madawa yetu ya wanawake ya kumeza kwa mwili. Hautasikia chochote. Wewe utalala kama gogo, utabaki na madeni tu. Ukija ukiona nini, ukiona picha unahangaika, ukiona kitu kidogo unahangaika. Unahangaishwa na ule ukosefu wa utulivu wako. Yaani lile tendo halitaki mambo mengi, halitaki fikra. Unaona? Basi kama unataka kufikiria mambo yako, fikiria mambo yako, maliza. Lakini ukifika kwa ile hiyo sehemu, ni utulize mawazo yako pamoja. Basi upunguze mafuta ya mwili, upunguze uchafu mbaya mwilini. Umeona? Maana inasemekana ukisikia unaumwa na mgongo, basi hujapata service vizuri. Umeona? Mara sijui ukiumwa na wapi, ndio hivyo sasa. Umeona? Ukifanya hivi sijui ukisikia nini nini, ndio hiyo inahitajika. Umeona? Sasa usipokaa makini jamani, nani unataka akuwe makini? Nani unataka
yani ya kufikirie, ya kufikirizishe, yani akulisikilizishe vizuri. Hakuna. Mwone, ni wewe hujiite mkutano. Yani ujiongeleshe, ujiite vizuri. Ujifikirio, mimi sifiki kwa sababu yani, kwa sababu hii na hii. Lakini usiwekee mwanamume watu lawama bwana. Mwekee lawama kwa lawama zake. Wakati yani kuna lawama, mwekee lawama. Lakini si kila wakati mwanamume anifikishi. Mwanamume anafanya nini? Unataka nani akufikishe kama wewe mwenyewe uje haukus yani haujajiandaa. Jiandae kwanza ndio uambie mwenzio haja hakutimizi. Umeona eh? Umeona eh? Mhm. Hatutokubali. Na hatutaki kujifanya au hatufiki kwa sababu ni kwa sababu maalum. Either wewe una mzogo wa mawazo, una mambo. Na wanawake siku hizo wamejijaza maneno mingi ambayo hata uweze hata wenyewe hata uweze kuyatatua. Sasa fanya hivi. Jieke mkutano ujiulize sifiki kwa sababu gani? Huyu mwanamume ajitahidi anajitahidi. Sasa mwanamume atatoa kijasho wewe unasema ufiki tu nini unachotaka. Umeona eh? Jizungumzisha alafu ndo useme ukiwa unasema afiki, hafiki kweli. Umeona eh? Kwa sababu kiweka mawazo yake pamoja, lile litakuridhisha, utaridhika tu. Umeona eh? Asanteni sana, nawapenda jamani. Mwah.